Ni katika bustani ya Moi mjini Lodwar ambapo kinara ODM Raila Odinga alianzisha kampeni ya siku tatu ya kuipigia debe BBI huko kiwarai wenyeji wa Turukana kuunga mkono mapendekezo ya mabadiliko ya katiba. Hapa Turukana wakati huu mnapata shilingi bilioni 10. BBI ikipita itaenda mpaka bilioni 20. Wanasiasa walazungumza katika mkutano huo wakielezea umuhimu wa ripoti hiyo, huku swala kuu likiwa kuongezwa kwa mgao wa hela za kaunti kutoka 15% hadi 35% inavyopendekezwa katika BBI. Nyinyi ni mabalozi wetu. Nataka kila mtu atoke hapa ashike diwani wake mkono, MCO wake, ili tuweze kupitisha Turukana iwe namba ya wale watapitisha. Wilbaro, sisi wenyewe tunajitengezea manyumbani, kweli si kweli? Za kufanya kazi za shamba, za kufanya kazi ndogo ndogo. But we are professionals. Watoto wetu wamesoma. We want to educate our kids. Raila aidha alizungumzia swala la usalama katika eneo la Kapedo na kusema kuwa amefanya mazungumzo na idara husika za serikali kuwachukulia hatua za kisheria majangili wanaovuruga hali ya amani katika eneo hilo. Dan Kaburu, K24 Wikendi.